sisi. Sasa mimi kwa ushauri wa baba, kwa sababu amenielezea ya kwa tukitoka hapa tuenda kwa mkutano wa delegates, kisha kutakuwa na mkutano mwingine, ameniomba tusingurume sana hapa, lakini mingi tuweze kuyazungumza pale katika ile mkutano mwingine. Leo akija hapa tumwache yeye mwenyewe azungumze, lakini nitaomba wale tuloweza kuandamana na wao, na nitaanza bila ya kusema orodha yote, lakini kuanza tu kwenda hivi kwenda hivi. Tuanze na mama Zamzam, women rep wa Mombasa, aje kujitambulisha, na mengi tutayazungumza kule. Baada pale tumombe na justice kujitambulisha tu watu waweze kuwatambua. Asante sana. Manga hoi. Manda hoi. Jamani, mimi nawashukuru na niweze kumshukuru baba kuja kuwatembelea leo. Dakika tano ambazo tumekaa hapa tumeona umaskini wa hali ya juu. Ikiwa skuli itajengwa na MCA, basi kuna shida. Na kushukuru sana mama Zahara kuwaletea maji na MC wa hapa. Mwenyezi Mungu awabariki. Chama ni OD. Unafinya star 483 star 036 hash uko ndani ya chama. Karibuni sana. Ndugu Justice Kizito, yeye mwenyewe ni mzito huyu. Baba huyu tutamwacha lamu leo. ODM. ODM. Basi mimi naitwa Justice Kizito Mgali, nimekuwa mjumbe wa Shinyalu na pia mwenyekiti wa ODM kule Kakamega. Chama ni ODM. Langu ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga, tumeona dhuluma. Hii ni dhuluma ambayo watu wa Lamu wamefanyiwa siku nenda siku rudi. Kwa sababu mimi nimekuwa mjumbe wa Shinyalu, pesa na CDF ziko kawaida na ni sawa kila mahali. Ukija kwetu huko nimejenga magorofa, tumenunua mabasi, tunalipia watoto na kadhalika. Hapa nauliza fedha zinazokuja hapa zinaenda wapi? Kama tunaweza kuacha watoto wetu waumie hivi, hawa watoto wanaenda kukompiti na wengine Kenya mzima. Baba utakapokuwa rais na utachukua, wewe ndio rais wetu, hakuna mwingine. Wewe uje umalize dhulma na udhalimu unaofanyiwa watu wa Lamu na hawa marginalized people. Hii sio sawa kabisa. Na huyu mjumbe hapa, wanga na rafiki yangu utamtafuta nimwambie hapana. Wewe unavaa vizuri, unakuja Nairobi, unaacha watoto wenu wananyakana. Wanaumia. Nasema washindwe, sina mayo. Kwa hiyo baba uchukue mambo haya na usaidie. Mimi natoka Kakamega, nimekuja tu kujionea mwenyewe, lakini baba watu wa Kakamega wamenambia wewe lazima usimame kuwa rais, hakuna mwingine. Na wamesema kwamba tuje tuungane na watu wa pwani, ni watu tulifanya nao kazi kutoka kitambo. Waluya na wapwani wako pamoja. Sina mayo. Asante. Haya, dada Mishi Juma Mboko. Asante sana Your Excellency Governor Abdul Somad Sharif Nasir aka Mwanamwema, na yeye mwenyewe anawasta akiwa hapa Lamu. Ukisikia masharifu, basi Lamu masharifu ndio kwao. Na ukimwona Abdul Somad Sharif Nasir, baba ujue huyu yuko nyumbani, ndani ya nyumba. Nimshukuru Your Excellency Raila Amolo Odinga. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Watu wa Manda mupo? Mupo chonjo? Muko tayari kufanya registration? Muko tayari kuwa wanachama? Kwa sababu tumeona ya kwamba Manda Maweni, hata mimi leo nimeweka historia kufika Manda Maweni. Nimekuja Lamu sana, nimekuja Manda, lakini sikuwa nimefika Maweni. Na nimejionea, sitaki kuambiwa wala kusikia, nimejionea kwa macho. MCA wetu, congratulations kwa kufikiria watu wako. Mwenyezi Mungu akulipe jaza yako. Na niseme ya kwamba tumeona area ino baba wamekuwa marginalized sana na mambo mengi sana, lakini najua mgeni njoo mwenyeji apone. Kwani baba atatoka Manda bure? Baba atatoka Manda bure? Baba lazima leo ataweka legacy yake akisaidiwa na marafiki zake, watoto wake, Abdul Somad Oparanya, na sisi tukiwa pale kikosi kizima kutoka 001 Mombasa County. Kwa hivyo nataka ni
maisha katika nchi ya Kenya, tuweze kutoka mikono ya minyororo ya umaskini, minyororo ya kukosa kwenda shule, minyororo ya insecurity, na tunajua baba you are the answer for all this. Thank you. Nilikuwa nimeomba tuweze kuzungumza tu kwa bila kunini bali Twalib, kijana mwepesi. Aya. Mgeni wetu heshima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib. Mimi ndiye mbunge pale Jomvu. Na leo hii tumefurahi sana kwa sababu chama cha jiuza atoa ameweka historia tangu uhuru, ikiwa hakujaingia maji, leo historia maji anaingia kupitia kwa MCA. Tumpigie makofi kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Na vile vile hospitali itakuja hapa, tumpigie makofi kwa hayo maneno, kwa sababu Waswahili wanasema kila mwamba ngovi uvutia wapi. Leo kwenye bajeti aliona pesa siende mahali kwingine, lakini aliona awaletee hospitali. Na sisi kama alivyosema dadangu mgeni njoo mwenyeji apone, tuliangalia kazi ya hapa Maweni na tajriba ya Atwa, ndio sababu tukamfuata baba. Hatukukaa Mombasa, tumekuja kulia pamoja na nyinyi watu hapa Maweni, kwa hapa pamoja. Kubwa nataka niseme tufanye registration tujiunge na chama chetu cha ODM to strengthen party yetu. Na vile vile hatuna mtu mwingine kama kioo cha jamii kando na Raila Amolo Odinga. Mpeni makofi party leader wetu. Asanteni, Mungu atubariki. Thank you so much. Aya, speaker wa Mombasa ndugu Harub Kati. Asante your excellency Raila Amolo Odinga, governor Abdul Somad Sharif Nasir, governor Oparanya, wabunge wote walioko hapa, area MCA, ndugu yangu wata, salamu alaikum. God is good and all the time. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Your excellency Raila Amolo Odinga, nikiangalia kwa utafiti wangu mdogo hapa Lamu area hii, kutoka 207 wako ODM. Ni kweli si kweli? Kutoka lini 207? Ukiandamana na ndugu yangu Azhar Ali Mbarak, mulimpitisha mara zote, na yote mulimpitisha kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya baba, si ndio? Ndio kwa maana sisi watu wa Mombasa, wakati baba alivyosema akija Lamu stop yake ya kwanza itakuwa hapa, ndio sisi tukatoka Mombasa kule, nikiandamana na gavana wangu hapa Abdul Somad Sharif Nasir, akasema lazima tuende kwa wale ndugu zetu wa Shela pale, na ndio tumekuja hapa kusema yale mambo yote ambayo yanayofanyika hapa tunajua si mazuri. Atoa ameweza kumwelezea gavana, tutaweza kuwasaidia kidogo kidogo ili tusukume Shela mbele. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki na asanteni sana.